Basi naomba kwa kinywa chako mwenyewe, hebu jaribu kumwalika Mungu. Hebu dhamiria jioni ya leo kukutana na Mungu. Hata ujumbe wa leo upate nafasi ndani yako. Hata ujumbe wa leo ukufikishe mahali pengine tofauti na ulipokuwa. Baba, katika jina la Yesu, nani kama wewe Yehova? Tunajikabidhi na kuanguka tena miguuni pako, tukiamini Bwana hakuna mwenye kibali zaidi yako kupitia Roho Mtakatifu. Kwa namna unavyokwenda kututengeneza tena kwa upya jioni ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Ninafurahi kwa sababu kwanza kabisa nimeanza kupata maswali mengi. Matamanio yangu ilikuwa ni kuanza kuyajibu leo, lakini yamekuwa mengi mno kiasi kwamba ni vizuri nikaanza kuyajibu maswali kesho. Hata wewe ambaye bado na maswali unaojiuliza, pata nafasi ya kuandika swali, ingawaje mengine leo yataanza kujijibu kwa namna ambavyo Roho wa Mungu atatupa kujifunza. Kumbuka hatujabadilisha somo letu leo, ikiwa ni siku ya 5. Tunazungumza habari ya nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Neno kuu Mungu alilotupa ikiwa ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 14 hadi ule wa 15. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuja, tulianza kujadili nguvu ya asili ni kitu gani, na kwa neema Mungu alitupa majibu mengi kidogo. Tulipata majibu zaidi ya 4, na tukapata majumuisho ya majibu yote tuliokuwa tumejibiwa, kwamba nia ya Mungu alikuwa anatufikisha mahali ya tupate kujua kwamba nguvu ya asili ni nguvu inayomlazimisha mwanadamu kufuata hisia na ufahamu wake kutafuta kupata tena neema waliokuwa wamekirimiwa na Mungu kabla ya kuanguka kwenye uasi. Siku ya pili tulianza kuangalia namna ambavyo nguvu hii inamuingia mtu. Tukajadili njia mbili kwa uzito sana. Tulikuta kwamba nguvu hii haimlazimishi mtu, bali nguvu hii ilimuingia mtu au inamuingia mtu kwa njia ya makubaliano au kwa njia ya matamko. La kwanza ni matamko ya kujitamkia mtu mmoja mmoja. Na yale matamko tuliona kwamba yana madhara makubwa, na hata tulipokwenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 25, 29, 34, tulikuta tamko alilolitamka mzaliwa wa kwanza anayeitwa Esau, na matokeo yake lile tamko alilolitamka lilimpokonya ule uzaliwa wake wa kwanza, na mbele za Mungu kule tu kujitamkia maneno yasiyostahili alionekana kama vile mtu mwasherati. Jamii sasa likachukua nafasi ya maisha ya familia. Tuliangalia Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi ule wa 29. Na tuliandika tena Mathayo 27, 25, japo sikusoma kwa sababu huko mbele kuna mambo nitakayokuwa narudia hasa nitakapoingia kwenye madhara ya majina yanayotamkwa kwa ajili yetu. Amen. Amen. Kwa maana jina ni tamko. Mara nyingi jina ni tamko. Kwa wale wanaomkumbuka wakati wa mke wa nani alipokuwa anajifungua, aliulizwa jina la mtoto aitwe nani. Akatamka jina, na lile jina baba akalifuta, akamuita yule mtoto Benjamin. Nafikiri mnakumbuka. Sina haja ya kukaa huko kwa sababu lengo letu ni kukimbia ili kila mtu apate kujua ni mahali gani tunakoelekea. Lakini tulifikia mahali ambapo tumeanza sasa kujadili, baada ya nguvu ya asili kuwa imemuingia mtu kwa njia ya makubaliano au matamko, nguvu hii inatendeje kazi ndani ya mtu. Kuna maneno ambayo tulianza kuyajadili kipengele kwa kipengele. Kipengele ambacho tulianza nacho jana ni kipengele kinachosema nguvu hii ya asili mara inapopata nafasi ndani ya mtu inasimama na huyo mtu kama msimamizi mkuu
wa majukumu yote ya kila siku ndani ya huyo mtu kulingana na makubaliano walioyaweka au yaliyowekwa huko nyuma, uwe unayajua awe uyajui. Sasa sikusoma tu neno lililoko kwenye kitabu cha Kutoka la kukusaidia, lakini hilo linakuja wakati tunaanza huduma za ufunguzi, kwamba wana wa Israeli waliokuwa wanawatesa na kuwakandamiza ni wasimamizi. Amen. Amen. Wakati walipokuwa utumwani, waliokuwa wanawakandamiza ni wale wasimamizi. Na nimesema msimamizi mkuu anaweza akakukandamiza na kukutesa kwa kila njia utakayotafuta kutoka, hutaweza. Haleluya. Sitarudia leo kwa sababu safari yetu inakwenda mahali pengine. Tunakimbilia mahali pengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo niingie moja kwa moja kwenye kipengele cha nguvu ya asili. Ina tabia ya kutenda kazi ndani ya mtu kwa kuwarithisha watu yale makubaliano, kizazi baada ya kizazi, tena wakati mwingine kuyaboresha ili yaonekane kuwa bora kulingana na wakati. Jina ni sehemu ya urithi. Jana sikuzungumza habari ya jina, lakini nataka nikuambie jina ni sehemu ya urithi ambao tayari unao. Kwa hiyo lile jina la kwako wewe tayari limebeba aina fulani ya urithi. Imebeba namna fulani ya destiny. Kwa hiyo kwa kule tu kuitwa Eli Rehema, kuna vitu ambavyo vimebebwa na hilo jina. Na mara nyingi siwezi kutoka nje ya kile kilichobebwa na jina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapoanza, unapoingia kwenye huduma ya ufunguzi, jina fanyeje? Mwanzo wake ni wapi? Chanzo chake, kumbuka tunaendelea kuzungumza habari ya chanzo, asili, asisiwa na urithi. Amen. Sasa chanzo cha hilo jina ni wapi? Wapi liliko asisiwa? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwenye ulimwengu wa roho, kwa mtu wa kawaida ninayeongea naye leo, tutayaweka pembeni majina yale ya ubatizo, alafu tutarudi kwenye majina ya asili. Kwa hiyo sikiliza, kwenye nguvu ya madhabahu ya asili, kwenye nguvu kwenye madhabahu ya kifamilia, chenye nguvu juu ya madhabahu ya kifamilia sio jina la ubatizo, sio hilo jina la Emmanuel ulilonalo, sio hili jina la Eli Rehema nililonalo. Ili halina nguvu juu ya madhabahu ya kwao. Kwa hiyo hutasikia hata siku moja, hata ukienda kule kijijini, hutasikia hata siku moja wakikuita hilo jina la ubatizo. Hawalitaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kufafanua kwa habari ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kule nyumbani ninakotoka mimi, jina la Eli Rehema halina heshima hata siku moja. Madude anaanza kuniangalia vibaya. Sikia. Sikia. Ni kitu dhahiri wala hatutakikwepa. Ili jina lilimiminiwa maji tu. Eli Rehema anaitwa nani huyu? Unataka abatizwe aitwe nani? Aitwe Eli Rehema. Likamiminiwa maji tu. Basi. Nikatoka pale nikiwa jina limemiminiwa maji. Sasa sikiliza, ulimwengu wako wa roho, kwa sababu huu ni urithi, na wanamtaka mtu ambaye atarithi kitu fulani. Ulimwengu wa roho kule kwetu ninakotoka, watakuwepo watu wa nyumbani watanisupport hapa. Kila jinsia ina namna mtoto anapozaliwa anavyopokelewa. Kuna vigelegele vinavyopigwa anapozaliwa mtoto wa kike, na kule kuna vigelegele vinavyopigwa anapozaliwa mtoto wa kiume. Ni tofauti. Unisikilize. Wanatambua kwenye nyumba fulani kwamba kuna mama mjamzito. Wanafahamu kwamba hajawahi kuzaa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafahamu lao. Wakati ule mwali anapopokelewa alipotoka kujifungua, sikio lao
limetega kusikia sauti ya kigelegele kitakachotoka ndani ya ile nyumba. Sasa ikiwa ni kigelegele kwa ajili ya mtoto wa kike, tayari wanajua watu wote wale wazee waheshimiwa, wanajua kabisa aliyepatikana kwenye ule mji ni mtoto wa kike, na baada aliyepatikana ni mtoto wa kike, jina lake atakuwa fulani. Kwa hiyo ukikutana na wababa wale, wanajua kabisa kule aliyepatikana Manka. Aliyezaliwa kule nani? Kekue. Hawaulizwi. Hawaulizwi. Sasa angalia ile madhabahu inavyotenda kazi. Jina lile haraka sana litatokana na litakuvaa kwa njia ya kurithishwa, aidha jina kama ni wa kike, jina la bibi mzaa mama au jina la bibi mzaa baba, kwamba wewe ni wangapi kuzaliwa. Ikiwa ni mtoto wa kwanza wa kike kuzaliwa, kwa vyovyote wanajua kabisa aliyepatikana kwenye yule mji ni mtu ambaye anapaswa alirithi jina la bibi yake mzaa nani? Mzaa baba. Wako hapa? Alafu sasa sikiliza, wewe ni mtazamo mwenyekiti, nisitazame tena watu. Hata na yeye usishangae kwa sababu ya ile nguvu ya asili. Sijajua jina lake la ubatizo, ngoja niseme mimi. Yeye amezaliwa Elirema Junior. Halo? Ameelewa hapo? Umeelewa? Yaani mjukuu wangu sawa sawa haraka sana atapewa jina la kwangu mimi, lakini sasa tutaliboresha. Wangapi wamenielewa hapo? Wale watasema amina. Yaani hiyo haikwepeki. Kwa nini? Kinachokusukuma kumpa mtoto jina kiko nyuma yako, kiko ndani yako. Kwa kinampa mtoto jina kulingana na matakwa ya hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Haiogopi kwamba wewe umeokoka kuliko watu waliokoka. Haiogopi hicho kitu. Inacholazimisha ni kuhakikisha kwamba kuna namna ambayo tutakuwa na nafasi kwenye ile nyumba. Sijakataa ukimuita mtoto wako mjukuu wako akiitwa jina lako, sijakataa. Lakini madhara yake ni makubwa. Ninachotaka mimi kusimama na wewe ni kwamba urithi kwa vyovyote atakao chukua mtoto utatokana na lile jina ulilompa. Muliwa na nguvu ya jina kutokana na urithi uliobebwa na jina. Wengi jina sio baya, lakini limebeba ndani ya jina kuna package gani? Narudia tena, niko kwenye kipengele cha urithi ili watu wapate kujua. Jana tukikimaliza nimesema hivi, jina sio baya, ila kilichobebwa ndani ya jina ndicho kibaya. Basi kilichobebwa na jina ndicho kilichobeba na mustakabali wako. Lazima ujue hicho kitu. Jina Yesu limebeba na utendaji wa kazi atakazozifanya Yesu. Kasome utakuta. Tukiingia kwenye ibada za maombezi utapata hivyo vitu kwamba Emmanuel imebeba package ya Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Alitoki nje ya uwajibikaji wake. Haliwezi kutoka. Kwa ikiwa nimalizie hiki kipengele kitakusaidia. Kwa nini nimeona watu wengi wameingia kwenye kusononeka? Vya kwako vinakupa aina fulani ya msononeko, vinakupa namna fulani ya kuingia kama kujuta. Kwa hiyo angalia, endapo bibi uliyebahatika kupewa na jina alikuwa ni mchawi kwa asili yake, au bibi uliyepewa na jina alikuwa na tabia za kutambika. Angalia, bibi uliyepewa na jina, yuko mama ambaye
kumwombea kwake nimeingia kwenye toba tu, ambaye zimeharibika mimba nyingi sana. Nilipokuwa naingia nikakuta kwamba ametokea kwenye nyumba ambayo bibi huyo alikuwa ni mtu wa kufanyia kina mama mabinti tohara. Kwa hiyo ziko damu zinazolia kwa ajili yake. Ndicho kitu ambacho nimefanya tu kwamba huyu nikikaa naye ambaye mimba zimeharibika kwa muda mrefu, anajifahamu. Aliuliza swali, mimba hazikai. Yani kila akishika mimba lazima iharibike. Sasa nimefuatilia historia, yeye hajui. Nimefuatilia historia nikakuta kwamba anatoka kwenye familia ambao huyo bibi yeye alikuwa kule kwetu, sijui anaoita nani, alikuwa yule bibi ambaye anapelekea wasichana kuwakeketa. Ngaliba. Hawezi. Hata kama ukiokoka, ukaokokaga na kuokoka, watatoka tu. Watatoka. Shida haiko kwake. Shida iko kwenye urithi aliobeba. Hakuna watu ambao hawataki kusoma bwana. Wako watu wanaotaka kusoma sana, lakini angalia, kwa sababu urithi aliobeba haukubaliani na yeye kusoma. Hata akae darasani namna gani, ule urithi hauwezi kumruhusu huyu mtu kusoma. Aha. Tumeanza vibaya nini leo? Sikiliza. Tuna watumishi wanakula heshima kwa kitu wasichostahili. Na kueleza kweli, watu wamenunua magari kupitia wewe, hawastahili. Kwa nini? Alikataa kukupa maarifa waziwazi kama ninayokupa, alafu akatendea kazi katika ulimwengu wa roho. Na wewe ulikuwa fikiri ulikuwa umekaa miaka 10 kwenye ndoa, huna mtoto, alafu unapata mtoto. Nani njia aliyofuatia ni hii ndio kufundisha nayo kutoka kwenye tatizo. Amen. Lakini hakukuambia. Ikabaki ni siri yake. Alafu umepata mtoto. Unafikiri utaenda kumweka kwenye miguu ya Yesu au kwenye miguu yake? Kwa miguu yake. Haleluya. Lakini kwa wale wote wanaopata ufahamu kupitia neno, chochote atakachokipata hata kipeleka kwenye miguu ya yule mtu, bali atakipeleka miguuni kwa Yesu. Kwa maana unisikilize, dada yetu alipopata mtoto, mke wa nani, wa Eli, hakumpeleka kwa Eli, alimpeleka madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kukutetea sasa ili upate kuonekana na jina? Je, ni kulibadilisha jina ulilobatizwa nalo? Haiwezi kukusaidia, bali kitu cha kwanza kinachobadilishwa ni ule urithi uliobebwa na jina. Kwa hiyo mimi ninabaki na jina Eli Rehema, lakini ule urithi wa kwanza ambao ulikuwa nimerithishwa kupitia lile jina hauna tena. Ataitwa Eli Rehema aliyekuwa mlevi, sasa sio mlevi tena. Kwa nini? Ule urithi uliokuwa umekaa juu yake umeondoka. Bado nitaendelea kuitwa Eli Rehema, na Mungu anapenda kweli kweli kwamba lile Eli Rehema lilokuwa katili, lile Eli Rehema lilokuwa lizinzi, sasa sio Eli Rehema yule tena. Ni Eli Rehema anayenihubiri. Ni Eli Rehema aliyenibeba kusudi langu. Kazi tulionayo, sikiliza nikueleze mtu wa Mungu aliyebahatika jioni aliyokuja hapa. Kazi tulionayo sio kubadilisha majina, bali kazi tulionayo kama kanisa ni kubadilisha urithi ulioko kupitia hilo jina. Kwamba lile jina ndilo lililobeba umasikini. Urithi uliopo kwenye hilo jina ni umasikini. Sasa nataka kuleta utajiri juu ya hilo jina. Lazima nitakachokibadilisha sio jina, bali ni urithi. Piga kelele, sema nakwenda kubadilisha urithi ulioko juu ya jina langu. Sasa hapo hiyo elimu imekuwa ni elimu duni kwa watu wengi. Watu wengi unasikia mtu anakuambia Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Abraham alibadilishwa jina akaitwa Ibrahim. Sarai alibadilishwa jina akaitwa Sara. Sawa, lakini nataka nikwambie hivi, kwa Yesu tuliona alibadilisha vitu vyote, akaleta kitu kipya juu ya lile jina. Aliyeumizwa kwa ajili ya hilo jina yuko.
aliyebatilisha urithi wa hilo jina yupo. Kwa maana aliyepigwa sio mimi ninayepigwa, yeye ndiye aliyepigwa. Wewe vipi? Salimie mwenzako, mwambie hapatoshi. Sikiliza, kuna fahari. Ngoja nirudi hapo kidogo. Kuna fahari yakitokea mabadiliko juu yako kupitia hilo jina ulilonalo. Na kueleza kweli. Nasikia sauti ya Mungu ikiniambia niwaambie hilo jambo. Kuna utukufu fulani unaokuruzukia mara baada ya lile jina kuondolewa urithi uliobebwa na hilo jina. Ghafla unapokuwa tajiri, watu watasema alikuwaga maskini kwa jina hili na sasa ni tajiri kwa jina hilo. Hawaelewi. Hilo jina alilokuwa amelibeba la utasa ndilo hilo. Lakini tazama, ule urithi wa utasa umeondolewa. Kwa hiyo Mungu anachofanya ni lile jina alilokirimia majina yote lenye uhalali wa kufuta kila aina ya urithi batili ulioko juu ya mtu. Tutoe ziada ya siku, tukae hapa. Kazi yetu kubwa, tunaanza kufuatilia mafundisho. Tulisema hiki, tunaondoa. Tulisema hiki, tunaondoa. Tunasema hiki, tunaondoa. Nikutane na wewe kama mwingine niliyokutana naye pale Mlimani City, wala simjui na yeye sijui nilijueje, unajua tena. Kumbe Mungu alikuwa hataki ni draw pesa huko kwenye account yangu. Nikachomeka hii nini mnaita kadi. Nimechomeka mara kadi ikamezwa. Sijui nilimechokonoa vibaya, kadi yangu ikamezwa. Kwa hiyo nikatoka nikiwa na huzuni. Kumbe pale kwenye ATM yuko dada ana draw pesa zake pale. Za kwake zikatoka. Niko kule nje nimeshikwa na hofu na pesa nitatoa wapi? Ananikimbilia. Ambia mtumishi, ulikuwa unajaribu kutoa hela. Nikamwambia na kadi imemezwa kabisa. Ambia basi chukua hizi za kwangu, mimi nitajua namna nyingine. Sikumuuliza ulinifahamia wapi. Haleluya. Ninachojua ni kitu kimoja tu. Kuna mafundisho ambayo ameyapokea kupitia kwangu na yamefanyika msaada kwake, yamebadilisha mfumo wa maisha aliyokuwa anaishi. Kwa hiyo heshima anayonipa sio muujiza aliyoupata, bali heshima anayonipa kwa sababu niliachilia maarifa juu yake, akayatumia yale maarifa kutoka kwenye matatizo. Basi sina ninachojivuna kwake hata kitu kimoja, kwa maana nimeachilia neno juu yake, sikumwekea mikono. Kama watu wanaoniletea message wanaambia, kaka asante sana kwa namna ambavyo unanifundisha, nimeanza kujitambua, nimeanza kujielewa. Sitakaa tena niende kwa watu kuwekewa mikono, kwa sababu umeniambia kwamba kwa kule tu kwenda kuombewa kwenye madhabahu za watu wengine, kuna namna ambavyo ninajiungamanisha na zile madhabahu pasipo mimi kujua. Huo ni nini? Ufahamu. Shangilia Bwana Yesu kwamba huo ni ufahamu. Kwa hiyo si ajabu na yule dada nilikula pesa zake kwa ufahamu tu. Haleluya. Ndio maana kuna watu ambao wameanza kuzoea utumishi nilionao. Hutakaa usikie na ita watu mbele shuhudia kutoka. Lakini angalia, na waambia kwenye makanisa yao, nendeni mkashuhudie mliotendewa na neno nililotoka kwenye kinywa cha mtumishi. Nenda kashuhudie. Sina sehemu katika haya, na kufundisha ukweli, sina sehemu katika haya mambo. Sina. Haleluya. Huo urithi, kuboresha huo urithi ni lazima kuna mabadiliko yatakayotokea hata kwa watu waliookoka. Nimeshayasema. Utamuita mtoto jina na kuweka mambo ya kisasa. Si tumeshaona sijui junior, sijui nini. Nimeeleweka hapo? Yesu asifiwe. Amen. Twende mbele. Nilisema jana, ni mambo ya jana haya. Nilisema nguvu ya asili ndani yake ndiko kuliko na chimbuko au chanzo au asisiwa au urithi wa tabia ya kundi fulani la jamii au mila na desturi na utamaduni wa jamii fulani, au hata wakati mwingine sheria zinazotungwa ili kuachilia aina fulani wa ustaarabu kwa lile kundi. Sasa hiki kipengele hakina msisitizo sana,
akina msisitizo sana, kwa maana kina maneno ya Mwanzo ile 49 tulishaona mstari wa kwanza hadi ule wa 29. Jana nilizungumza hiki kipengele. Leo nataka tuzame ndani kwenye kipengele namba 4. Nataka tuingie kwenye kipengele namba 4. Kipengele namba 4. Sasa wale waliouliza maswali wakae tayari kwenye hiki kipengele. Naomba wale walio na zile karatasi tunapoingia kwenye hiki kipengele namba 4. Nimejaribu kutoa kopi chache. Karatasi. Na wewe muombaji hakisha unabaki nayo. Usije ukagawa wewe usibaki nayo. Ukisha ipata hiyo karatasi, wewe ukisha kuipata hiyo karatasi, andika juu yake kama yanaenea maneno haya. Andika hivi, wewe ukisha kupata hiyo karatasi, andika nguvu ya asili ni kama store ya kuhifadhi vifungo vyote vilivyo vikuu Nisubiri kwanza Haya. Darasa la wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikusaidia haraka sana. Kwa hiyo pokea hiyo karatasi. Lakini wakati unagawa karatasi, angalia mtu ambaye anaandika. Hapo na mtu mwingine anakuja hata na kalamu wala kama umempa basi usimdai tena. Natoa hiyo karatasi kwa sababu kuna majibu ambayo tunataka tuyajibu leo. Mtawalaumu wahudumu kwamba kasi yao ni ndogo. Simeisha kwenda haraka sana. Angalia. Unaweza ukaandika kwenye hii nafasi hapa kama itajaa. Wewe mwenyewe andika hapa sehemu hii. Andika nguvu ya asili kama store. Linatosha hilo neno. Nguvu ya asili kama store. Nguvu ya asili kama store. Andika tumage ndicho kipengele tunachojifunza. Kama store ya kuvihifadhi vifungo vyote vilivyo vikuu, ambavyo vifungo hivyo vikuu navyo vimepewa nguvu ya kuvihifadhi vile vifungo vilivyo vidogo kulingana na utaratibu wa nguvu hii ya asili iliyojiwekea. Narudia. Anasema nguvu ya asili ni kama store ya kuvihifadhi vifungo vyote vilivyo vikuu. Nikomee kwanza hapo. Lazima niweke vifungo vikuu. Na wakati Roho wa Mungu ananifundisha eneo hili, alisisitiza sana kwa habari ya kusema vifungo vikuu. Niliuliza mara mbili, Mungu nihakikishie kwa habari hii nisije nikafanyika kuwa sehemu ya kupotosha kanisa. Sauti iliniambia andika tena vifungo vikuu. Alafu baada ya kukubali kuandika, ndipo sentensi ikaja ikaniambia kwamba na vile vifungo vikuu navyo vimepewa kibali au ridhaa na nguvu hii ya asili kuvihifadhi au kuvikumbatia vifungo vilivyo vidogo kulingana na utaratibu tutakaojifunza leo. Itakusaidia kweli. Upande mmoja unazungumza habari ya kabla ya kuokoka, alafu utakuta upande wa pili unazungumza habari ya baada ya wokovu. Kwa nini Mungu alikuwa ananifundisha eneo hili kwa namna ya ajabu sana? Ni kwa sababu na mimi kuna kipindi ambacho nyumbani kwangu walikuwa wanakuja waokole waliookoka wenye shida, alafu naanza kuwavunjia laana. Kwa hiyo na mimi nimefanya hiyo kazi. Mtu anakuja wameokoka, sasa vifungo vimemlemea.
Wewe wewe, hii ni laana tu, laana ya babu, laana ya bibi inakutafuna wewe. Sasa hapa ndipo kulipo na mgongano wa kimawazo wa baadhi ya makundi sasa yanayosema mtu akishaokoka sawa sawa hana tena mzigo uliosimama naye. Sikiliza, nataka kufundisha. Wangapi wako tayari kujifunza kidogo hapa? Ni kweli unachosema, ni kweli. Mtu aliyookoka akishaokoka, laana haipo tena. Laana haipo tena. Huyu mtu akifa mbinguni anakwenda, kwa sababu kile kipengele ambacho ni kizuizi cha kuizuia nafsi yake ikipokelewa mbinguni kimekwisha kuondoka. Kipi? Laana na mauti. Si unaangalia karatasi yako? Kwa hiyo laana na mauti hivi ni vitu ambavyo vilitoka, havipo kabisa kwenye hii karatasi. Uoni mtu ambaye ameokoka hapo, kipengele namba 1 kimefutika. Ukiwa kabla ya wokovu, laana na mauti vimesimama na wewe. Vunja laana. Ni ajabu sana, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumvunjia mwenzake laana. Hayupo. Haieleweki upande huo, wataelewa sasa. Sikiliza, hayupo mwanadamu, hayupo mtumishi hawa yeyote yule mwenye nguvu ya kukuvunjia wewe laana. Hayupo. Hii ni udanganyifu. Hayupo. Kwa nini? Endapo anataka kukuondolea wewe laana, yampasa yeye hafe ndio laana iliyoko juu yako ikuondoke. Lazima ujue hicho kitu. Sasa angalia, Kristo amekwisha kufa. Kwa hiyo kipengele cha pekee kinachotuondoa kwenye laana ni kimoja tu, ni wokovu. Enzi za kina Mani waliokoka enzi za huko nyuma, kilichokuwa kinawagusa mpaka wanachukua hatua ya kuokoka ni neno lilikuwa linapenya, linazungumza nao. Unaanza kumuona mtu mzima akija mbele huko analia. Kinachomliza ni nini? Neno limeingia ndani yake kama upanga, likatenganisha. Akaanza kujiona jinsi alivyo. Sasa ni tofauti na wakati wa leo. Watu walio wengi wanaokoka kwa sababu ya hofu ya maisha, mapito walioyapita kidogo, wanaogopa shauri ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa wacha niokoke kwa sababu kwa njia ya kuokoka naweza nikaepukana na ukimwi. Hapo umedanganyika. Hatuokoki ili tusipatwe na ukimwi, tunaokoka kwa sababu kuna kitu ambacho kimegusa maisha yetu yakabadilika. Hakuna watu wanaokoka kwa majuto. Yaani hauna matumaini. Mtu anaokoka anabaki na umbea ule ule. Mtu anaokoka kesho anaanguka tena kwenye zinaa. Mtu anaokoka kiburi kiko pale pale. Unisikilize, ni mwanzo wa mabadiliko. Lazima ujue hicho kitu, kwamba wokovu unaoingia ndani yako ni mwanzo wa mabadiliko. Kwa nini? Picha yako tunaanza kuibeba baada ya kuokoka. Mabadiliko gani yameanza kutokea? Sasa kinacholeta mabadiliko ndani ya mtu, sikiliza, ni tabia inayoumbika kwa upya ndani yako. Ulikuwa msengenyaji, sasa hivi haupo tena kwenye hilo kundi. Haleluya. Sasa tunaanza kusema haisemi kweli, ameokoka. Kujichanganya ni kwingi sana sasa hivi. Utakutana na neno upande wa kulia. Kuna wengine ambao sikuandika. Utakutana picha ya kulia ina neno la Warumi 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Hebu angalia wokovu tuliopata hapa. Wokovu tumeupateje? Hebu nisomee mtumishi. Warumi 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Warumi 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, ndio tukijua. Warumi 5 mstari wa 6 mpaka, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, ndio wakati ulipotimia, ndio Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Ndio kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Ndio
bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo angalia, alikufa tungali tukiwa wenye dhambi. Sasa mauti automatically kikafutika, akipo tena juu yako. Wanajua mnanisikitisha. Sasa angalia tunavyoanza kwenda mbele. Umeokoka, sawa. Lakini ukitazama picha ya pili baada ya kuokoka, unakuta ni kifungo kimoja tu kimeondoka. Kimoja tu. Kipi? Cha laana na mauti. Hiki hakipo tena. Sasa angalia, kwa vyovyote kifungo cha pili kipo na wewe, kifungo cha tatu kiko na wewe, kifungo cha 4 kiko na wewe, kifungo cha 5 bado kitakuwa kipo na wewe. Sasa angalia, Mungu anasema yeye ndiye aliyetupenda akatutafuta na kwenda na wewe vizuri. Na kwenda na wewe vizuri. Na kwenda na wewe sawa sawa. Muangalia tena hatua ya Mungu. Alipotutafuta alituacha. Alipomaliza kutuokoa alituacha. Maana yake safari ya wokovu tu, alipomchukua huyu mtu kutoka huko kwenye laana na mauti, tap, akamnyakua, alimweka hapo, akaondoka. Sasa sikiliza, watu walio wengi sana baada ya tendo la kuokolewa kufanyika na wao wakatokea kuamini, walichopaswa wafanye hawakukifanya, wakabaki wamesimama. Hawaendelei mbele, wako pale tu. Ukimuuliza nimeokoka. Sasa wakafananishwa na neno linalosema wakazunguka kwenye mlima Seiri. Wako tu hapo. Wako tu hapo. Kila siku nimeokoka. Bwana asifiwe, nimeokoka. Maisha yako ni duni, maisha yako ni mateso. Sasa sikiliza, kwa kule kubaki kwako hapa kuna madhara yake. Kwa nini? Bado ulikuwa hujaenda mwendo mrefu. Kwa hiyo ni rahisi sana kwako kurudi tena. Sasa tuna kundi kubwa sana la watu walioko kwenye huduma mbalimbali, walioko makanisani, wanaozungumza habari za Bwana Yesu asifiwe, lakini siku nyingi sana walicha kujitengenezea ndama, maana yake Mungu mwingine, japo wanamtamka kama Mungu, lakini na kanisa linalonielewa, haleluya, wote wanarudi nyuma. Huyo anayekuhubiria na yeye yuko kwenye mwendo wa kurudi nyuma, lakini anakutia moyo. Sasa matokeo yake, wakati unarudi nyuma, unajua kuna mfuko unapukutika, vijisenti ulivyokuwa navyo vinaondoka. Angalia sasa, na yeye yuko pembeni, na yeye hivyo hivyo vijisenti alivyokuwa navyo vinaondoka. Kwa hiyo sasa ukirudi nyuma, na yeye anapokea hivi vya pembeni yako. Wewe nipe, hujakombolewa bado, lete, njoo na mafuta ya anointing. Wote mnarudi nyuma, njoo na chumvi, njoo na fruto, njoo na udongo, mnarudi nyuma wote. Sijui kama nazungumza na kanisa mahali hapo. Naitwa neno la Mungu lililo hai. Angalia tutakaposoma kwenye Matendo ya Mitume Bwana, wale watu Biblia inasema kwamba walidumu kwenye fundisho. Mara baada ya wokovu hawakuachiwa wakarudi nyuma, bali walidumu kwenye fundisho. Lakini nani? La mitume. Hawa watu wanapenda kutoka. Mshike jirani yako, mwambie mimi napenda kutoka kwenye mateso. Maliziki kabla ya wewe kubadilika, lazima ubadilike. Baada ya mafundisho nimejitambua, nimejielewa, sihitaji tena kuwaleta watumishi wakawaombe kwenye kibanda cha kuku, kwa maana na mimi nimepewa neno la kusimamia kwenye lile banda la kuku. Sihitaji tena kuita mtumishi atakayesimama kwenye kibanda kile cha nguo, maana nimepata neema ya kujua neno nitakalo simama nalo, ambalo hilo ndilo litakalo kwenda kuwa funguo za kufungua kile kilichofungwa. Usifikiri
Usifikiri unavyoniona hapo mimi nikikupa shuhuda za kwangu unaanza kutoa machozi hata kabla sijamaliza. Lakini muangalie Yesu. Nasema muangalie Yesu. Hakuniacha. Aliponitoa kwenye yale matope akaniweka hapo pembeni, aliniuliza swali. Unaoneje? Naambia niko tayari kukufuata popote utakapokuwa. Nikaifananisha ile juhudi ya kufuata Yesu. Sawa na neno sasa la Methali 8 mstari ule wa 17, mstari wa 17 hadi ngapi? Hadi 21. Anasemaje? Hebu tulisome wote kwa pamoja. Leo nataka tulisome wote kwa pamoja, tukimfuatilia, tukifuata nyuma ya yule mtumishi atakayekuwa anasoma. Methali 8:17 hadi 21. Ndio. Na wapenda wale wanipendao. Wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, wote kwa pamoja. Na wapenda wale wanipendao. Na wale nitafutao kwa bidii wataniona. Sasa tutulia hapo. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni kwa nini na wakati tayari alimshakuja akaonekana? Maana alipokuja Biblia inasema kwenye Warumi hiyo 5 amesema alitupenda tungali tukiwa wenye dhambi. Akaja akatuokoa. Baada ya kuokolewa yeye hatumuoni tena. Anakuja yeye kwa mbeleni tena anajitokeza anambia, "Sikiliza. Shida yako hujafanikiwa. Kwa nini Mungu usifanikiwe?" Anaomba, "Sikiliza basi, nisikilize, tega sikio. Kwa nini usifanikiwe? Umesimama hapo kwa muda mrefu. Halafu sasa ikoje Mungu? Hebu nieleze." Sema, "Na wapenda wale wanipendao." Halafu na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Akupi jibu. Sikiliza, wewe unasubiri jibu. Watu wengi sana wamedanganyika kwa sababu wanaamini kwamba kwenye semina za mafanikio wanakwenda kupata majibu yao. Kwenye semina za kuambiwa leo utamuona Bwana, watakwenda kukutana na Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, liko neno ambalo limesimama na wewe kwenye tatizo lililonalo. Kuna watu wengi sana wanapenda kusoma Mwanzo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na kuendelea. Wengi tu, hata hapa wapo wengi tu. Alafu kiangalia zile Biblia utasoma mistari miwili tu ndio ya muhimu pale. Miwili tu. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 kwisha. Hiyo nyingine ni matokeo ya kutii. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo uhitaji kuombewa baraka mtu wa Mungu, uhitaji kuwekewa mikono uwe tajiri, uhitaji kunenewa kwa lugha uwe tajiri, bali lile neno lilikwisha kutoka kwenye kinywa cha Yesu kwamba mimi nimeadhibiwa nikaubeba umasikini wenu ili ninyi muwe matajiri basi. Ramba ya kababa. Kwa nini siendi? Wewe nikueleze kitu kingine. Angalia mstari wa 20 wa 18. Mstari wa 18. Ndio. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Sikiliza. Ili huo utajiri uje, nataka watu wanaopunga mikono nitazameni na futi. Kanuni ya kwanza ni ipi? Na wapenda wale wanipendao. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni principle ya kutupa sisi utajiri. Sawa. Lakini angalia, anaendelea. Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiliza, watu wengi hawaijui bidii maana yake ni nini. Hata leo hili kija swali hapa kwamba hivi, hebu tupe tafsiri mtumishi wa Mungu ulioko hapa, bidii ni nini? Mwingine atakwambia ni kila semina kwenda. Kila semina mimi nipo, ndio bidii. Kila kuliko na maombi na mimi nipo, ndio bidii. Unisikilize, kwa Mungu ni lile neno la haki ulilolisikia, alafu unapochukua hatua ya kulitendea kazi, ndio bidii. Kama ulikuwa hujui, sema nimejua leo. Kwa hiyo watu wengi sana bidii haipo. Kwa nini? Ukienda kusoma kwenye ile Kumbukumbu 28 ni lazima uwe na sikio la lazima. Endelea tu mpendo mpaka 21. Mstari wa 19. Dhahabu. Naam, dhahabu safi. Naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Anasema na nini?
na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Ndio Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki. anaanza kukwambia okay, natembea mimi kwenye njia ya haki, alafu ili endelea Katikati ya mapito ya hukumu. Katikati ya mapito ya hukumu ili kufanya nini? Endelea. Mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo Mungu hata leo hii hapa, wewe nitoe mfano wa mwisho kabisa. Mungu hata sasa hivi hapa, kuna wakina mama wanatafuta neema kwa Mungu ya kupata watoto. Sawa sawa. Haangalii tena hilo tumbo lako la uzazi, anaangalia kile ulichokibeba cha kwake. Kwa anayo package mkononi mwake. Hata sasa hivi yuko anapita hapa, Mungu namuona anapita hapa, yuko anatembea hapa na open check. Nilichofanya kila ninapokwenda mahali kukaa, maadamu anazungumza Mungu aliye hai, siangalii vile vinavyofanyika kwenye ule utumishi wa ule mtu, ninaliangalia neno linalotoka. Sehemu yangu naibeba saa ile ile. Mabadiliko yametokea kwa sababu gani? Napenda sana kubeba sehemu ya neno ambalo nalipata mahali ambapo ninalihitaji. Kwa hiyo sio mimi nilivyo hivi, sio kwamba nina maneno mengi niliyojifunza mimi. Nimesikiliza kwa watu wengine, nimesikiliza kwa Kakamani, nimesikiliza kwa Makasege, nimesikiliza kwa watu wengine. Lile neno lilipokuja kwangu nikalichukua kama lilivyo. Nikaanza kulifuatilia, nikaanza kulitendea kazi, nikaanza kuleta mabadiliko ndani yangu. Kwa hiyo saa zote sitazungumza habari ya yule mtumishi. No, nitalizungumza neno lililoachiliwa kwa mtumishi likaja kwangu. Siku moja mtumishi mmoja akaamua kutusema kweli kweli. Akasema. Na mimi nilikuwa nimejitahidi. Pale wokovu nao, hebu sema wokovu nao. Nikoti aonekane tofauti na wakati ule alivyokuwa. Kwa na mimi nilikuwa na suti nimeifua mara karibia 10, ile harufu ya mtumba haiishi. Sasa mtumishi mmoja akasimama, akasema Mungu wetu si wa mtumba. Amen. Nilibeba lile neno kuanzia siku hiyo. Haleluya. Kuanzia siku hiyo nikakataa mtumba. Nikaendelea siku moja. Akaja mwingine ananiambia sisi ni watu wa special. Sasa nilikuwa na tabia ya kushona suti kwa fundi akanishonea bega hii na nini ukakaa hivi na mwingine hivi. Hiyo na Mungu kwa aliyenipa neno ni mtu alikuwa madhabahuni. Nikalibeba yeye kama alitendeaje kulifanyia kazi, mimi nilienda kulifanyia kazi. Kuanzia wakati huo ikawa ni mtu ana mimi wa kutungua. Lete hiyo. Lakini aliyeshurutisha mabadiliko yawepo ni mtu aliyekuwa amesimama madhabahuni. Kwa hakuna mahali utakapokwenda ambapo hapataachilia. Maadamu anazungumzwa Yesu, usishangae ukapelekwa mahali ambapo huwezi amini kwamba ni neno la Mungu linatoka pale. Likaachiliwa neno, ukalichukua pale ukaanza kulifanyia kazi, likakutoa kutoka kwenye shida zako. Mpigie Yesu makofi, twende kwingine. Mungu siku moja na yeye akiuliza kama mimi ninavyouliza, na inawezekana hata wewe ulikuwa hapo kwenye hiyo seminar, akasema inakuweje mtu wa Mungu ulikwisha kuokoka tena ni mtumishi mzuri tu, kulipata neno la kuja kufundisha inakuwa ni gharama? Watakumbuka watu. Haleluya. Unaomba, unapiga magoti. Kwa nini kama Mungu tayari umekwisha kuniita mimi ni wa kwako, isiwe tu rahisi tu nikaja tu nafundisha? Kwa nini hivi? Sikiliza. Nguvu ya asili ili upokonya ule ufahamu ule wa kimungu, ukaachilia ufahamu mwingine usiokuwa wa kimungu. Sasa ni vizuri sana ujue hapa, vizuri sana na kupeleka ninako kupeleka leo. Ikiwa ufahamu wako
ulikwisha kuharibiwa, sio ule wa kwanza aliokuwa nao Adamu. Basi maana yake kuna gharama ya kuvipata vitu vilivyo vya kimungu, kwa sababu tayari ule ufahamu wa adui uliokaa katikati yetu kama kifungo, kazi yake ni kutulazimisha tusijue haki ya Mungu. Basi haijaeleweka, nitaweka sawa. Sikiliza, ufahamu wako, maisha unayoishi ni ufahamu wako, chakula unachokula ni ufahamu wako, ofisi ulioifungua ni ufahamu wako. Sikiliza, elimu haijawa na sehemu kubwa kwenye hicho kitu ulicho nacho, na kueleza katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wafanyabiashara wakubwa nao wafahamu, wameajiri madaktari kwenye biashara zao, tena watu wa uchumi, lakini nenda kaangalie, hajaenda shule lakini angalia ameajiri watu. Unisikilize, mfuatilie ule mtu, utakuta kile kipato au uchumi wake unamilikiwa na aina fulani ya ufahamu, sio wa kimungu, ni ufahamu wa adui unaotenda kazi kumfanikisha kupokea mambo hayo yote. Nenda kwenye pesa, utamkuta ni mjanja, lakini kwenye mambo mengine mjinga. Niseme hao ni kudanganye? Sio ni kudanganye, ila niseme, angalia pamoja na fedha alizonazo, pamoja na mke mzuri aliyenaye, hajui. Ufahamu umemnyima kujua uthamani wa mke aliyenaye. Ufahamu umemfunga kiasi kwamba hajui furaha ya ndoa. Matokeo yake amekachukua, kafanya kazi, anatembea nako. Ufahamu, naye sema naye yuko hapa. Ufahamu, huwezi kushangaa, unaweza kukuta kwamba pamoja na fedha alizonazo, lakini ni mbumbumbu, ni mjinga kiasi kwamba hata majibu yake ukiyasikiliza huwezi kusema ni mtu mwenye fedha. Nini? Ufahamu wake. Halo, ni nini hiyo? Na kueleza katika jina la Yesu aliye hai, hakuna hata mtu mmoja mwenye ufahamu ulio wa kimungu. Tunautafuta kwa gharama. Amen. Sasa kwa nini tunautafuta huo ufahamu kwa gharama? Kwa maana kuna kitu ambacho kilikwisha kufanyika kama kifungo, kiko katikati yetu. Kikafunga nini? Kikafunga ufahamu. Unaweza ukasema mambo hayo unayoyafanya ni sahihi, lakini mwingine akija kuyakagua ni upuuzi. Nini yamefanyika kwa ufahamu ulio wa nini? Wa kibinadamu. Hakuna kifungo kibaya katikati ya kanisa kama kifungo cha ufahamu. Hakuna. Matukano na masengenyo na mipasho iliyoko kwenye nyumba za Mungu, kwenye huduma mbalimbali, zimetokana na ufahamu wa huyo mtumishi tu. Takataka mbele za huyo anaye tuwezesha. Hakuna mjanja. Sieleweki leo jioni, na kupeleka mahali utajua tu. Maandiko yatatuambia. Angalia ujinga huu. Ukienda kwenye maandiko utagundua pamoja na wanafunzi kutembea na Yesu kwa kipindi kisichopungua miaka 3, lakini fahamu zao, kwa hiyo wote ungewasimamisha, wangekupa habari za Yesu kwa namna tofauti kulingana na ufahamu wao. Na ndiyo maana nasema na wewe, na ndiyo maana Yesu aliwaweka kwenye kipimo cha ufahamu. Ndugu zangu, pamoja na kazi zote ninazozifanya uko nje, watu wananiita mimi ni nani? Angalia ufahamu wa wanafunzi. Ule haukuwa ni ufahamu wa watu wanasemeji, ule ulikuwa ni ufahamu wa wanafunzi. Hakuna anayesema amina. Hakuna. Ule ulikuwa ni ufahamu wa Petro, ule ulikuwa ni ufahamu wa Yohana.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Wamemaliza wengine anasema wewe Yeremia, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Elisha, wengine wanasema mmoja wapo wa manabii. Sikiliza, yale hayakuwa mawazo ya watu wa nje. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana, hebu mshike jirani yako mwambie ndio maana. Unajifunza kutokana na, sikia sasa hapo, sikia.